Naitwa Yidah Sven Yidah. So good, I was named twice. I'm a Kenya footballer. Kuna kitu nashukuru kwa hii life, apart from family yangu na watoto wangu, ni God amenipatia talent. So hii talent ndio imeniweka mpaka saizi, mpaka saizi mnanijua juu ya hii talent yangu. So nilizaliwa Kibira, kama mnaijua, the biggest slum in Africa. Through hii talent imenisaidia, nimescape vitu mingi. Imenisomesha pia hii mpira. Vitu mob sana za mtaa, unajua venye challenges za mtaa zinakuaga. Kuna crime, kuna drugs, kuna peer pressure mingi. So ball imenipatia education, imenipatia platform, nashukuru sana. Ball nilianza nikiwa mdogo sana under coach Evans Ogutu, Kibera Intrepid. Nika move to ligi ndogo under coach Evans, bado na coach Papi. Then after hapo ndo nika join Kariobangi Sharks. From Kariobangi Sharks nikapata opportunity ya kucheza national team, the junior team under 23. Then nika move to Nairobi City Stars, which bado hapo nikapata opportunity zingine za kuplay for the team. Na pia nikaweza kutravel kuenda South Africa nikachezea Marumo Gallant. Nezambia youth wenzangu ama wadogo hata kunishinda, to work too hard. God ni mjust, God ni mfair sana. Ukiwork hard na una pray, whatever your religion is, uweke tu God mbele na upray. Uwezi chiti ya soleo. Na una work hard, utapata chance yako. Opportunity lazima itakuja tu. Ni moment kidogo, ndio maana nakwambia 10 minutes yako unapata, 40 minutes unapata, uko only one step away kuonekana. Mimi ndio nipata chance ya kuplay nikitoka ligi ndogo nikienda Sharks. Nilikuwa siplay kusema ukweli, nilikuwa terrace. Unajua hata si bench terrace, ile na jinsi yako huko juu. Nikapata opportunity, kuna player aliumia coach Kano akikuja. Nikacheza dakika 10, ilikuwa ni cup game. Na only that, yo 10 minutes nilipata, ndo nikapata chance ya kuplay kwanzi hapo, tukua NSL, tukapanda mpaka ligi. So, yo opportunity kidogo, ndo mimi naambia, hakuna kitu, hatuko faa na hii success. Nikiangalia success, success ni kitu ndogo, tubatile effort naweka ama effort mnaweka, hakuna mtu ataona. Marangapi unaamka, mvua inanyesha, umeshindwa kudose, but umeamka ukaenda mazoezi. Na hii voli ikona do, ikona fame, inakuja na vitu mob, juu. So if once you try imekuinua kufika level fulani, unaweka discipline si ati tu, yani discipline ni kitu refu, kuanzia kenye unakula, kuanzia venye una train mabeste unaweka. Safu Jordan, tunawashukuru sana kwa hii chance wanapatia watu na hii chapa dimba. Kuna players wengi sana wako national team, wengine wako clubs level hapa national ligi yetu. Imewasaidia sana. Mwenzifa nikajulikana sana. Most wengi wananijua jua ile celebration ya pena against Everton. Life peke yake, it's about moments, small moments. That small seconds ndio ilichange kila kitu ile against Everton. The first time nilifanya hiyo celebration, nikitry kukumbuka kabisa, ilikuwa ni training. I mean, ilikuwa kwa training tu nikiwa Sharks. Ndio nikaifanya tu like then wasoka cheka kwa timu ile kunaifanya, afu hiyo tu wase kwa timu wanacheka, ikakuwa kumbe kitu ni fani hivyo kwa tizi tu. So ilikuwa nikifunga naifanya, kuna teammates pia wengine wanaifanya, so ikakuwa like kumbe kitu kama imenaisa watu 25 watu 30, nikitrek kuipeleka huko kwa nje itakuwa aje. Nikaifanya na hapa home ikashikashika kidogo TZ pia, then against Everton skyrocket huko, the famous goal against Everton. niko happy yani imeni najulikana. Wewe jua kuna time mko kwa matatu ama hata niko pahali, jamaa yule msio wa celebration ama anakuona anaanza ni kama ana imitate, ni feeling poa sana yani. Sasa hizi kuna players na bonga nao IG kama Rudiger si ubonga. Kuna Jibril Cisse, kuna players kama 5 ama 6 through your celebration tu anakuja na kutag. So unapata inasaidia na followers, inasaidia na interest, mtu anataka kujua ule ni nani. Kiganji haijanitoa hiyo design, but na hope itakuja kunitoa, but imenipatia tu ile platform ama ile jina. Unajua ukitoka mtaa ganji ni kila kitu, money is everything. But financially sijanitoa kifinancially, but ki,
ki emotionally ama ki ki brand hiyo imenitoa. So I think ni nasema ni better kushinda Ganji na feel too hiyo in terms of brand ili hata new mlete hapa nijue hiyo sell. So Kiganji janitoa but itanitoa niko na imani mimi mse naamini Kiganji juu nimeona juzi imeoka mpaka kwa PS. So uone kwa PlayStation. Hiyo inamaanisha hiyo PlayStation hata nini fanyike ndajulikanaga. Wewe itanipatia Ganji mimi nitapatia do. Nitalive tu kujulikana ndio ile celebration. So mpaka saizi na believe tu hiyo brand imenijengea ni mo zaidi.